uzi wa makosa ya kimtandao ama ya kidigitali. Kimsingi tumeweza kuketi leo tukapeana elimu ya uelewa kuhusiana na mkutano mahususi wa jukwaa la utawala ama usimamizi wa kimtandao barani Afrika, ambayo kwa nchi yetu tuna bahati kubwa sana kwamba hili limetokea kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kuliona tena kwenye hii nchi, na imekuwa ni kwa mara ya kwanza kutokana na kwamba hali ya sasa ya masuala ya mitandao na tehama kwa ujumla wake yameonekana kwamba tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni jukwaa la 14 kwa bara la Afrika, lakini vile vile tutakuwa na jukwaa la 20 katika ngazi ya dunia na jukwaa la 12 kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano huu kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 28 kwa wale wanaopewa mafunzo maalum, tunasema Internet Governance Forum, ambao ni capacity building kwa watu mahususi ambao wamechaguliwa 60. Lakini baadaye kuanzia tarehe 29 mpaka 31 tutakuwa na mkutano wenyewe, ambao tarehe 29 tutakuwa na mkutano kwa ajili ya wale wa parliamentary, ya vijana pamoja na huo wa taifa. Lakini 30 na 31 tutakuwa na huo mkutano mkuu ambao wageni, mawaziri, watunga sera, watu wa kawaida wote watashirikishwa hapo, na ni mkutano ambao kila mmoja anakaribishwa ili kwa pamoja tuje tujadili mustakabali mzuri wa matumizi ya mitandao kwa kila mtu, ambao yako salama na anaweza kutuletea manufaa mengi ambayo mtandao huo uko nayo. Kuhusiana na kile ambacho tumejifunza hapa kwa siku ya leo, tumeweza kuangalia kwa karibu theme zake zile 5 ambazo tutazijadili. Moja, tumeangalia masuala ya usalama mitandao yatajadiliwa, masuala ya kuongeza ushirikiano yatajadiliwa, masuala ya kuboresha infrastructure za barani Afrika yatajadiliwa, masuala ya teknolojia zinazoibukiwa yatajadiliwa, masuala ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata mtandao yatajadiliwa. Haya yote tutakuwa na mjadala wake mahususi kwa muda wa siku hizo 3 nilivyozieleza katika ukumbi huo wa Mwalimu Nyerere pale Posta, na tunamkaribisha kila Mtanzania, wakubwa na wadogo. Maadamu upo kwenye mambo ya mitandao na tumia internet, basi unakaribishwa kwenye mkutano huo, kwa sababu ni mkutano wetu sote ambao ni tunaita multi stakeholder, watu wote wa kila namna ambao wote tunataka kushape future ya mitandao yetu. Basi tunakutana hapo kujadili mambo tofauti kama nilivyoeleza. Kuhusiana na kuaibia kidogo issue ya jinsi gani watu wanaweza kujilinda vile vile kwenye mitandao, ni kwamba ni kweli kumekuwa na changamoto, watu wanaweza wakadukuliwa akaunti zao mbalimbali. Ni kweli kumekuwa na changamoto kwamba watu wanalalamika kwamba akaunti zinadukuliwa. Kwa hiyo sisi huwa tunashauri mambo mengi, makubwa kabisa ni 4. Swala la kwanza, tunahamasisha kwamba kama unavyoweka ulinzi kwenye hali ya kawaida physical, unatembea ama nyumba yako ina kila kitu umeweka mlango na kadhalika, basi kwenye mitandao lazima uimarishe ulinzi wako wewe binafsi, kwa sababu ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba una password mahususi ambao unaitumia, ambao ni ngumu kufikika kwa mtu kirahisi. Lakini vile vile ubonyeze tu linki tofauti mchanganyiko zinazotumwa mitandaoni. Lakini vile vile unaongeza kitu cha pili, tunasema second factor of authentication. Mfano sasa hivi unaweza ukawa umelogin kwenye account yako ya Instagram ama Facebook ama Twitter, na ukimaliza kulogin pale kuweka username na password, then upate kimessage kitakuletea zile code zile, alafu ziingiza ndo access ya account yako ipatikane. Hiyo tunaita two factor of authentication. Kwa hiyo hii itafanya yule ambaye anataka kudukua account yako apate uzito, kwa sababu hata kuwa na access ya simu yako kupata zile code kwa ajili ya kutoa hivi kuingiza pale kuendelea kuingia kwenye account. Na tunasisitiza hivyo vitu ambavyo tunaita OTPs zinazokuja kwenye simu zetu ama email zetu, sio vitu vya kushare, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wengine wanapigiwa, mtu amesha kuhaki huko, ameweza kukuhaki, anakupigia simu, anakwambia bwana, kuna nani yangu imeingia bahati mbaya kwenye simu yako, hebu nitumie hizo namba, umeona namba 6 zimeingia hapo, na wewe unaanza kumsomea namba ni 288721, kumbe ile ndio mfunguo wa pili anaupata, alafu unakuwa hacked. Kwa hiyo unapomaliza kutumia hivyo vitu, unatakiwa kuhakikisha kwamba unavilinda. Password yako uilinde pamoja na hicho ufunguo wa pili ambao ni second factor of authentication vile vile uilinde. Na unapokutana na janga la kuhakiwa kwenye mtandao,
Hidi mara moja uchange password yako kwa haraka, kuhakikisha kwamba unaanza kutumia unamuondoa yule mhalifu kwenye kuendelea kumiliki ile password yako. Na kama ninavyoendelea kusema siku zote, ripoti matukio. Tunatamani kila Mtanzania anapokutana na janga la uhalifu mtandao akaripoti maeneo sahihi ili upate faida kubwa tatu. Faida ya kwanza unaweza ukafanikiwa kupata usaidizi wa jambo lililokukuta, watu waliofanya hivyo wachukuliwa hatua. Jambo la pili, nchi yetu itapata takwimu sahihi ya majanga haya na yako katika hali gani, ili tuweze kujua hotspot na hatua ziweze kuchukuliwa. Jambo la tatu, na ndio la muhimu sana kuliko yale mawili, kwamba unawezekana mtu amehack simu yako, inawezekana mtu amehack akaunti yako, akaenda akaitumia vibaya kutukana watu. Utakuja utashikwa wewe kwa sababu wewe ndio mwenye possess ya ile account. Lakini kama ulikuwa umesha ripoti kwamba bwana, mimi simu yangu sasa hivi haiko, kama inatapeli watu, mimi simu sina, kama ni account yangu bwana imehakiwa, kama inaendelea kutukana watu huko, mimi sio mhusika, maana yake wewe utakuwa umejitoa kwenye matatizo ya wewe kuendelea kupata shida ya kukamatwa wakati wewe hauhusiki, kuliko usubiri uchunguzi ufanyike ije ithibitike kwamba ile account ilikuwa si ya kwako, ama ndio limeshafanyika huko, umeshashika unasema jamani mimi nilikuwa situmii. Utaulizwa ulikuwa vipi huku ripoti kama kweli kitu hichi ukuwa nacho, kama ni kweli account ulikuwa wewe uendelee kuitumia. Kwa hiyo unaporipoti, faida kubwa tatu ndio hizo, kwamba unaweza kujitoa kwenye matatizo kama hiyo account yako ama hiyo simu yako itaenda kufanya uhalifu mwingine sehemu yoyote. Na hapo kileo hali ya ulipotija matukio kama uhalifu mtandaoni kwa wananchi kuja kuripoti ikoje? Wanatakiwa kuripoti wapi? Okay. Kuhusiana na masuala ya reporting, tunahamasisha watu wa ripoti kwenye taasisi mahususi. Nchini kwetu hapa kuna kitengo maalum kinachodhibiti uhalifu mtandao nchini, kinaitwa Cyber Crime Unit. Na kitengo hicho ndio mahali sahihi ya watu kuripoti matukio ya kihalifu mtandao. Ukienda kuripoti kuchochoro huku na kule, umeenda kuripoti kwa mtu binafsi au mwingine anakuja kuripotia mimi binafsi niko nyumbani unanipigia simu nimetapeliwa ama nini, naweza nisikusaidie sana. Lakini ukienda kwenye mamlaka mahususi ukaripoti, jambo lako litachukuliwa hatua na mambo yatawekwa sawa. Na watu kuripoti tuna changamoto, na kama tulivyoona kwenye idara yetu hapa, kuna changamoto. Wengine either hawajui utaratibu wa kuripoti moja, wengine wanajua utaratibu wa kuripoti lakini wanashindwa, labda uvivu ama wanaona labda hatua zitachukuliwa. Yani kuna hiyo una assume hujafanya, uona assume tu labda sitasaidika, kumbe ungeripoti unaweza ungekuwa umepata usaidizi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinaweza vikawa vinachangia watu kutokuripoti, na ndio maana matukio mengi unakuta yanaenda unreported, ama wengine wanaenda kuripoti mtandaoni. Unaporipoti mtandaoni unamripotia nani? Ama unaenda unatagi sijui taasisi fulani, ama wengine wanatagi Tanpol, wanatagi Tanpol sijui kanifanya hivi. Sasa mtandaoni kisha ripoti, kuna arabi unatakiwa kupewa, kuna utoe maelezo, unaandikisha sehemu na kadhalika. Hebu tufuate hizo taratibu mahususi ambazo ziko kama tunavyoripoti matukio mengine ya haya physical, ili hatua ziwe zinachukuliwa na watu wao wanachukuliwa hatua stahiki, na tuendelee kubaki salama.